إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. دوغزانغو وإسلام بعد يكم شكورو منيزمونغو سبحانه وتعالى نكم تكي رحمن أماني متميويت محمد صلى الله عليه وسلم نووسييني نكجوسيا نفسيانغو نكومشا منيزمونغو سبحانه وتعالى kuwa karibu naye Allah jalla jalaluhu kwa kufanya mazuri na kuacha mabaya, ili tujiwekee kinga baina yetu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni hafiz ambao unamsukuma binadamu na kumsaidia ili apate kuwa mcha Mungu, na kila ukikithirisha matendo yaliyo mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na ukajitahidi kuacha yale makatazo na yale mabaya, ndipo unapoinua daraja ya imani yako na hatimaye kufikia kwenye uchamungu, yani kufikia katika daraja ya takwa, ambayo lengo la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katueleza kwenye Qur'ani kwamba lengo ni hilo: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلي مباتكم مونيزي مونغو سبحانه وتعالى. حتوezi kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufunga, kuwa chakula na kunywa. Haiwezekani ndugu zangu Islam. Ndani kuna makusudio mengi Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kutulea sisi wanadamu mpaka tusafishike, tuwe ni watu wenye kuyafanya yaliyo mazuri. Yaani nastaghil fursa ya mwezi mtukufu Ramadhan kufanya mema mengi, kwa sababu mema mengi unapofanya daraja ya imani inakuwa juu, kama vile ukifanya madhambi daraja ya imani inashuka chini. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni hafiz, ni mwezi wa khairi, ni mwezi ambao mashetani wamefungwa, hawana power, ni mwezi ambao kuna khairi nyingi. Sasa inatakiwa zile khairi zetu zizidi. Khairi zikiwa nyingi, ina maana na madhambi yatakuwa watu hawayafanyi. Mwezi mtukufu wa Ramadhan wameacha, daraja ya imani itakuwa. Daraja ya imani ikiwa juu, ndiyo itakao kufanya wewe uwe karibu na Mungu subhanahu wa ta'ala, na hapo ndo weza ukajiita wewe minal muttaqin, yani ukaona kwamba ile athari ya takwa umeipata. Ipi hiyo? Ya kwamba sasa huyafanyi mabaya na sasa unafanya mazuri mengi. Hapo utakuwa sisi tumefaulu katika lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametufahamisha la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin. تقوى الله ndio falaha ndugu zangu katika hii dunia na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, faqad faza fawzan 'azima. Amma 'unwan ya khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu: Ma'allah, yani pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ndugu zangu ni khutba ruhani, na wakati huo huo fikri, na wakati huo huo amali. Nataka kueleza baadhi afkar na mabadi, au labda tuzungumze mabda moja kumleta huyu binadamu tuweze kuwa karibu na Mola wetu katika maisha yetu. Kwa lugha nyingine, tutataka kuziba
ile nafasi fajwa ile gap iliyoko baina ya dini na maisha. Bado ndugu zangu Waislamu, sisi twaishi katika dunia ambayo ufahamu tulionao ni kama dini ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine. Hapa katikati kuna fajwa. Sasa sisi tunataka tuizibe ile fajwa, tujaribu kuziunganisha au kushikanisha baina ya dini na maisha. Tuone ladha ya mtu kuwa na dini, tuone ladha ya mtu kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nayo kwenye hali yake yoyote ile alionayo, ili tuweze kuvutia waumini Waislamu kwa ujumla, tuweze kuwavutia vijana waweze kuipenda hii dini na kutafaal ma'a al-haya. Hunaka mabadi, kuna baadhi ya misingi kama tulivyosema, na huenda tukazungumza msingi mmoja, na sio kuwa msingi huu ni ngeni, la, ni misingi ipo kutoka zamani ndugu zangu, lakini yahitaji la shay min tajdid, inahitajika kidogo lugha ibadilike, lugha iwe nyingine, lugha iendane na wakati tunaoishi. Hili hatuwezi kuliepuka ndugu zangu Waislamu. Lugha iliyotumika zamani sio lugha labda itakayofaa katika ulimwengu wa leo. Naam, hunaka thawabit la tataghayyar, kuna mambo hayabadiliki. Ayat mathalan min al-Qur'an wa sunna ma tataghayyar, lan tajida li sunnati llahi tabdila. Walakin ndugu zangu, kuna lugha lazima ibadilike, yani khitab, namna ya kuzungumza na mtu, namna ya kumfahamisha mtu, lazim khitabu kama ile iendane na ule wakati wa watu wanaoishi. Pengine halitakuwa geni, lakini litakuwa nau min tajdid. Ndugu zangu Waislamu, kila anayetaka kufaulu, vijana, anayetaka kufanya kazi afaulu kwenye kazi zake, anayetaka kuoa apate mke afaulu kwenye kuoa kwake, anayetaka kujiamulia kwamba yeye anataka kuwa ni mtu mutadaihi mwenye kushika dini afaulu kwenye kushika dini kwake, bila ya kuwa na tatarruf, bila ya kuwa na tashaddud, aishi haya ambayo imejengwa na mizani na kubalance, yani baina ya maisha yake ya kiroho, maisha yake ya kiwiliwili, maisha yake ya kiakili, na aweze kwenda sambamba na hayo na huku ana furaha. Na sisi tukiwa katika mwanzo wa mwezi huu mtukufu Ramadhan, ndugu zangu, mwezi huu wallahi ni mwezi wa tadrib, yani watu wajizowezeshe kushikamana na misingi mizuri na tabia njema. Kwa muda wa mwezi mmoja huu mtu ajione baada Ramadhan amebadilika. Kwa hiyo sote tukubaliane ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kumpa Muislamu mazoezi mazuri, mazoezi ya kuyafanya mazuri, mazoezi ya kuamka fajr na kwenda kuwahi jamaa, mazoezi ya kusoma Qur'an kila siku. Kila siku wewe unasoma, kwa sababu ndio manhaj ya haya ya maisha yako kitabullah. Mazoezi ya kuleta adhkar fi sabah wal masa, mazoezi ya kukaa katika durus na kusikiliza kalamullah, mazoezi ya kutaka kila unachokifanya ukifanye kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mazoezi ya kuhatutaki kula haram, mazoezi haya yote ya kufanya qiyamu al-layl, mazoezi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala inda al-iftar, mazoezi ya kula daku, yani qiyamu al-layl katika yani mwisho wa usiku. Haya yote ni mazoea ambayo tunayapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Twaishi katika mwezi ndugu zangu ni fursa dhahabia, yani golden chance, yani nafasi ambayo ndugu yangu Muislamu inaweza kukufikia na hujui tena baada ya hapo itakufikia ama haikufikii. Wengi wanaweza wakasema la, Ramadhani ziko nyingi bado, umri tuko nao. Imeitwa golden chance kwa sababu ni fursa, na inaweza kuja na isirudi tena. Sisi tuko na wengi ambao tulifunga nao Ramadhani mwaka jana, na sasa hivi wao wameshafariki. Sababu gani? Tayari walikuwa hawamo katika listi ya mwaka huu, na sisi hatujui kuwa mwaka huu ndio mwisho hii Ramadhani yetu au tutajiwa tena na Ramadhani nyingine. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, fal aqdar biyadillah, wal haya, na maisha yetu yote yako katika mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kati yetu anayejua hilo. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut, nafsi haijui kesho, licha ya Ramadhani inayokuja, kesho nafsi haijui itafanya nini, wala nafsi haijui itakufa ardhi gani. Ndugu zangu Waislamu, vipi tutaweza kumjua Mungu subhanahu wa ta'ala na tufaulu kwenye maisha? Yako wapi mafungamano baina ya kumjua Mungu na kufaulu kwenye maisha? Kwa nini nauliza hivi ndugu zangu Waislamu?
Kwa sababu nataka kidogo kueleza, kuna fikra ya kwamba wanaomjua Mungu si watu wa maisha. Na nataka mnisikilize vizuri. Kuna fikra ya kwamba wale watu wanaomjua Mungu si watu wa maisha, wala hawana haja ya maisha. Lakini hii fikra sivyo, wala sio sawa. Sababu sisi tunapomjua Mungu, tutaka tumjue Mungu kwenye hayo maisha. Hatutaki kumjua Mungu kwenye kifo, ndugu zangu Waislamu. Tutaka tumjue Mungu kwenye hayo maisha. Ndio yale tasarufati zetu na harakati zetu kwenye maisha yaendane na matakwa ya huyo Allah Jalla Jalaluhu aliyetuumba sisi kwenye hii ardhi na akatuletea sisi hii dini. Sisi kila siku huzungumza kwamba dini hii ni nidhamu kamili. Dini hii ni system iliyokamilika. Dini yetu ni kila kitu. Sasa sual ambayo kila mmoja wetu afaje ulize, dini hii ni sheria, dini hii ni system, dini hii ni nidhamu ya wapi, ya maisha gani? Maisha ya akhira au maisha ya dunia? Aljawabu ni kwamba ni maisha ya dunia. Kwa hiyo tupende tusipende, tuko kwenye maisha, lazima tuishi. Lakini tuishi vipi? Tumjue Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayemtambua Mwenyezi Mungu, anayemjua Mungu vilivyo, wallahi ataishi maisha mazuri katika hii dunia. Na ndio utaona wale watu walioishi vizuri zaidi kwenye hii dunia ni manabii. Mwajua kwa sababu gani? Kwa sababu walimjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walimtambua Allah Jalla Jalalu na utenda kazi wake na nguvu zake na adhama yake. Bas walipomweka Mungu kwenye maisha yao yote, ndugu zangu Waislamu, hawa watu waliweza kuishi vizuri na yoyote mwingine. Sikilizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini kwenye Qur'an: Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul inna salati, sema uambie, inna salati, hakika ya sala zangu, yani alaka baina wa baina Allah, ibadat, inna salati, wa nusuki, na kuchinja kwangu, hadha nau min alibada, wa mahyaya, na maisha yangu yote, kazi, mke, kuoa, kupata mansab, kufanya kazi, kuwazima, kukopesha, kulipa, kuacha, kuni kila kitu, wa mahyaya, wa mamati, lillahi rabbil alamin, yani maisha yetu, sala zetu, ibada zetu zote ziwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiye mshirika. Na hivyo ndivyo tulivyo amrishwa, na sisi kwa hilo tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, al-mabda, msingi wenyewe ambao ni msingi markazi, kuna kitu kimo ndani ya nafsi yako. Nukta tunaoizungumzia leo au mabda au msingi tunaozungumzia leo ni lile jambo au ile hamu ambayo imo ndani kabisa ya nafsi yako wewe binadamu, ambayo hamu hiyo ndio kipimo chako cha maisha, kipimo chako cha kutukuza watu, kipimo chako cha kuheshimu watu, kipimo chako cha kupigana, kipimo chako cha hata kuuana, inategemea na ile hamu ulionayo ndani ya nafsi yako. Nikupenda kupiga mifano ndio ili tuweze kufahamu zaidi. Sote tumetofautiana. Kuna watu ile nukta markazia yake ndani ya nafsi yake ni pesa. Fulus. Kwa pesa yeye ndio anapima kila kitu. Yeye anaona mwenye heshima ni mwenye pesa. Mwenye maendeleo ni mwenye pesa. Mwenye daraja ni mwenye pesa. Kwa pesa anaishi, kwa pesa anakufa, kwa pesa anapigana, kwa pesa anateta, kwa yani pesa. Na mwingine ayaluhu usratu, familia yake, mke wake. Na mwingine cheo. Chochote anaweza kufanya. Anaweza hata kuitoa nafsi yake. Almuhim hadh, mansab, amal. Mwingine shughuli. Kazi yake ndio maisha yake. Kazi yake ndio heshima yake. Sasa nikitaja haya mambo moja baada ya lingine, hata kama hamjajiuliza, mimi nataka mujiulize. Pesa ina hatari kwenye dini yetu? Hivi mtu akitafuta pesa apata madhambi?
mtu akiwa hamu yake ni kuoa apate wake apate watoto wengi ndio hamu yake hii hali kwa kufanya hivyo apata madhambi hali mtu akijishughulisha kwake kufanya kazi kutafuta halal atafute kazi manake apate pesa ajenge anunue hali kwa kufanya hivyo apata madhambi mtu ikiwa hamu yake ni nafsi yake awe smart avae vizuri hamu yake ni hiyo yeye hali kwa kufanya hivyo apata madhambi lakini nataka niwaambie kitu kimoja law atayafanya yote haya tuliyataja Mungu hayuko kwenye nafsi yake hayo yote ni adhabu kwake na hayo yote inaweza mpeleka jahannam yote nafikiri mpaka sasa nimewaleta karibu ndugu zangu ili mnifahamu ya kwamba ile nukta markazia ya ndani ya nafsi yako inategemea wewe ulivyo Sasa kita kiwacho kwa pamoja sote. Kwa nini? Asiwe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hamu yetu ya kwanza. Mwajua kwa sababu gani wa Islamu? Kwa sababu tukimweka Mungu katika nafsi zetu. Kwamba Mungu ndiye kila kitu. Mungu ndiyo maisha yangu. Mungu ndiyo maendeleo yangu. Basi hayo ndio watajia. Yote. Hakuna hata mmoja tutakawambia liacha. Lakini ya kusanya yote. Kusanya hamu yako ya mali. Kusanya pamoja na hamu ya watoto wako na wake zako. Kusanya pamoja na hamu ya kujiweka mzuri wewe na kuendelea. Kusanya na hamu ya kutafuta kazi. Kusanya na hamu ya kuoa. Zote zikusanya kwa pamoja ziwe chini ya kivuli cha Allah Jalla Jalalu. Fa anta min al-falihin wa min an-najihin fi ad-dunya wal akhirah. Hayo yote yake kwa pamoja. Ikiwa ni masala ya mali فنعم المال الصالح لرجل صالح كما لوسيما متومي صلى الله عليه وسلم كما مالي بورا نيليو كتك مكونو ومتبورا نيا ليت من يزمونغ تقبى مالي ويتمية كتك انجيه الله وليش ونينجا ونيش ونيكيو وفيش وسيوكو ونغوو وصميش وسيوكو ونووزو وليبيا مداني ونمداني يا ليت متو تقوانا مالي كسنبوله تمام بيا بشرى Watuba naendelea kutafuta mali lakini utaweza kuyafanya hayo yote ikiwa Allah hayuko ndani nafsi yako Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu hakuwa vile anavyozungumzwa katika tarehe alikuwa ni mtu adi lakini kilichompa himma Uthman kuendelea na biashara na kuwa top yani mtu wa kwanza kabisa mwenye mali katika maswahaba wa mtume ni kitu gani ni baada ya kujitafuta na kuona ya kwamba mali yake ile ni aunan li hadha ad-din mali yake ile ni sababu ya kufarijika watu hawana maji biruma alikwenda atakana pesa nyingi akatoa na akazidi kufanya biashara jeshi lataka kwenda watu katika hali ya iktisad dhaif jiddan hawana chochote akatoa mfuko ni mwake Uthman ibn Affan jeshi zima kalipeleka jihad fi sabilillah Kitu gani kilichompa Uthman himma ya kuendelea na biashara zake, ya kuendelea na kazi zake, ya kuendelea kutafuta pesa ni kwa sababu Uthman alijua ya kwamba yeye amemweka Mungu katika nafsi yake. Ile nukta markazia ndani ya moyo wake Allah Jalla Jalla, kabla kulli shay. Na yule ambaye hamu yake ni watoto, mke wake na kuoa Na mimi namwambia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khayrukum khayrukum linisabi Mbora wenu ni yule mbora kwa watu wake kwa familia yake kwa mke wake kwa watoto wake Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Lakini yule ambaye Mungu hayuko ndani ya nafsi yake mke wake na watoto wake watageuka fitna fi hayati na watamtesa katika maisha yake bal inaweza kuwa sababu ya kwenda jahannam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha kwenye Qur'an. Enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni fitna. Kwa nini wageuke mke na watoto fitna kwenye maisha ya mtu? Ni pale mtu atakapokuwa Allah hayuko ndani ya nafsi yake. Lakini kama Allah yumo ndani ya nafsi yake, ni mtu ambaye daiman yuwafikiria familia yake, yuwafikiria Mwenyezi Mungu alipomwambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجاره عليها ملائكه غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون حيات اي فكريا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته حيات انا يا رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء
huyu utampongeza na utampa salute. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallam. Keti na familia yako, furahika nao, nenda ukale nao chakula, safiri nao Dubai, nenda kokote, istamti' bihayatik madamu Allah yuko ndani ya nafsi yako, madamu markaziyatul ula fi qalbik Allah jalla jalalu. Na yoyote mwingine, mfanyi biashara yoyote mwingine, anayetaka kuoa yoyote mwingine, aliyetaka kufanya kazi yoyote, tumwambia iwe markazia ya kwanza ndani ya nafsi yako, mweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nakuuliza ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe, hamu yetu nini? Nani yuko ndani ya moyo wetu leo ndani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini sote tusianze mashruu hii ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe nukta markazia fi qulubina? Baada ya hapo tuna hasara gani sisi? Tazama ndugu yangu Muislamu, leo unaweza ukafanya kazi ukatafuta pesa, ukanunua majumba, ukanunua magari, ukaoa, ukafanya mambo mengi hayo, na hapa ndani mashruu yako hiyo yote, lasta ma Allah, hauko pamoja na Allah, nini itatokea ndugu zangu Waislamu? Khasara. Mali uadhib. Mtu anaweza kuwa milionea shekhe, akateswa na yale mali mpaka akajinyonga yakamtoa kwenye maisha. Hamjaona ndugu zangu Waislamu? Someni, angalieni hawadithi. Wanaojinyonga wengi sio watu fukara, watu na pesa zao. Utasikia mtu bilionea na amejinyonga. Lesh, kwa nini anajinyonga? Mali uadhibu, kwa sababu mali ile yeye ameipata, lakini fi dakhilihi hakuna Mungu. Lakini mtu atakapomweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, raha iliyoje! Yaani unafanya kazi, unastarehe na mali yako na mke wako, na unapata mengi ya faida ambayo tutayataja. Kwa hivyo kusanya ndugu yangu Muislamu zile ahdaf zako zote katika maisha, malengo yako yote katika maisha, kazi unazozifanya zote chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauhasiriki chochote, sababu Allah Tabaraka wa Ta'ala atakuwa pamoja na wewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa aunun lak, kwa sababu yote tunayoyafanya Mwenyezi Mungu anatazama. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. كذا زوت والله العظيم حتى الى انا فكريا mtu asukuma mkokoteni kila siku mara mbili anaweza, yani inaweza mtu akasukuma mkokoteni na akatoka na majasho na akachoka na akapata kiasi chake na hana lolote mbele ya Allah. Na anaweza mtu kwa kuwa ile mashruu yake kwanza amemweka Allah, fahuwa ma Allah, akawa asukuma mkokoteni na anachoka na anapata pesa na fiha ajr, na anapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal anapata na ujur ambayo labda yeye hakuweza kutekeleza. Hajatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya kwamba mtu anapokuwa na hamu ya kufanya khairi huandikiwa ajr? Unafanya kazi, pesa ulizonazo si pesa za kuweza kujenga msikiti, lakini kwa kuwa Mungu ndiye aliyomo ndani ya nafsi yako, na kazi ile waifanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kufanya yaliyo mazuri, ukaenda ukapewa ajr yawmal qiyama, ukafufuliwa ukaambiwa thawabu zote hizi ni zako, ukashtuka za nini ya Rabb, majumba yote haya ni yako, ya nini ya Rabb? Ulikuwa ile kazi uliyokuwa kuifanya nia yako ilikuwa ni Mungu ujenge msikiti, hukujaliwa, basi kwa ile nia yako tumekujengea nyumba katika janna. Shuf, mtu anapofungamanisha mambo yake yote na Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yakhsar, la yakhsar. Kwa nini tujitaabishe tunapomtaka Mungu sisi Waislamu kwa ufahamu mbovu, tuache yote tujifungie msikitini? Huu ni ufahamu wa wewe wajinyima khairi Mungu aliyokupa.